bwana ni fanfare ndani ya Uswazi bwana. Leo niko na mashabiki mbalimbali wa Simba Sport Club kutoka Tanzania. Ikumbukwe kwamba jana wametoka draw kati ya TP Mazembe ya Congo. Basi kuna mawazo mbalimbali ya mashabiki wa Simba FC kwamba baada ya John Boko kukosa ile penati, basi mashabiki wakawa na maoni mbalimbali. Basi nikupeleka kwa shabiki huko watuambie labda mchezo mzima wa jana uliuonaje wewe kama shabiki mzuri wa Simba? Mchezo mimi niliona huko vizuri. Ndio. Kipindi cha kwanza TP Mazembe walimiliki sana. Walimiliki. Kuja kurudi na nguvu. Katengeza mashambulizi. Tukapata penalty. Vipi sasa kuhusu penalty hiyo? Penalty ile niona aliipiga juu. Watu wakasema iu, wakashika vichwa. Mimi nikabaki tu nimekaa kimya. Wakashakosa, nikasema hapa hakuna nafasi tena ya kushinda. Kwa labda nani alikosa hiyo penalty? Ni John Rafael Boko. John Rafael Boko. Labda kama wewe ungemshauri John Boko angemwachana hiyo penalty ili aweze kufunga na sio isitokee kama alivyofanya yeye baada ya kupaisha juu. Kuna watu wanajua kupiga penalty kama Emmanuel Yoki, Erasto Nyoni. Erasto Nyoni naanza kumwamini kwa sababu penalty ile na ya kufuzu kwenda AFCON ya Uganda alipiga vizuri na kumwacha kipa. Kumbe alimteka kipa nani? Alimteka Dennis Onyango. Dennis Onyango. Kwa hiyo akafuzu kwenda michuano ya AFCON, si ndio? Hiyo michuano inafanyika mwaka wapi na mwaka gani? Itafanyika Misri mwezi wa 6 2019. Misri. Labda nini maana ya AFCON? AFCON ni michuano ya mataifa ya Afrika.